Sasa vijana mtangweni, mnasema mtangeni ama? Mtangeni. Sasa mnasemaje? Mheshimiwa Dr. Nu. Oye. Sasa vijana wengine tunaarifu naambia nini? Tunaambia Mheshimiwa Dr. Nu ndiye mwenye maono kwa ajili ya Tana River yote kwa jumla. Kwa hivyo apewe. Apewe. Na wewe? Mimi ninasema huyu ndio kiongozi shupavu. Meja nyumbani. Yeye anafaa. Kwa hivyo meja aende akalale meja nyumbani aongoze. Meja nyumbani nyumbani meja nyumbani Dr. Nasi Nu aongoze aongoze tumekubali hapa sasa meja nyumbani Dr. Ju tena Ju. Asanteni sana, nitahakikisha nimefikisha salamu vijana Tana River. Na hii ndio sauti ya Matangeni. Sauti ya Matangeni. Sauti ya umoja ya Dr. Nu. Apewe. Asanteni sana. Asante. Mungu awabariki. Pamoja.